Jeshi. Yeah. Tuanze. Ndio hiyo. Check. Ah yeah. Hapa mambo funny funny eh, watu ma spirit man, makali kali eh, hakuna kitu kubwa man, acha ukame yeah, tuache hizo tonge biz, tuache utani eh, tupige round mbili tatu man, saka mani eh, lunga lunga sinai ready, kwa wajanja we, ah yeah, ha, unaona aje we, hiyo ni sawa, melala tuiga one of a street west campaign, tusiamushane we, BYS now again, tusiangushane kama ni ngumu itabidi wamekava sam, kama iwezi sitabidi wamekama saa, kinodores kwa play, Elis unacheza Sam, ako chini underground na melala flat. Pesa ni mingi mpaka na shindo kugawa Sam. Itabidi kazi kwa wamekama saa. Stage name naitwa Dr. Zombie. Hapo hapo mbele ni kwa jita MC Zombie. But nika graduate, unajua jina majeshi ni majeshi most dedicated actually, so I become the most dedicated, wakaniita Dr. Zombie. Natoka kuna jita majeshi most dedicated, ndio natujua mtaa so far.